Yes, nguvu ya Omega, mwana familia ya Omega popote pale ambapo unaitazama Hallelujah TV. Na pasi na shaka wewe ni mzima wa afya na unaweza kutazama kwa picha hiyo. Unajiuliza maswali, imekuwaje? Tuko wapi hapa tena? Mbona kuna magari barabarani? Na hapa sio pengine, ni Mbezi Beach Africana. Sasa katika eneo hili la Mbezi Beach Africana ndio eneo ambalo tumekuwa tukilisema mara nyingi sana. Tunasema wewe mtu ambaye unatoka maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, basi panda daladala au mabasi ambayo yanakuja mpaka Africana, mabasi au magari ambayo yanaelekea Mbezi Beach, Tegeta, Boko na Bunju, alafu shuka kituo kinachoitwa Africana. Lakini kwa wewe ambaye pia unatokea maeneo ya Bagamoyo, Tegeta, Boko na Bunju, pia unapanda magari ya kuelekea katikati ya jiji, alafu unashuka kituo kinaitwa Africana. Sasa Africana penye ndio hapa ambapo mimi nimesimama muda huu nikizungumza na wewe. Majina yangu kama kawaida, mimi naitwa Lucas Masungwa. Karibu sana wewe mtazamaji wa Hallelujah TV popote pale ambapo unaifuatilia Hallelujah TV ulimwenguni kote hivi sasa. Mwinjilisti nambari moja ambaye anakujia mbele ya screen yako, mbele ya simu yako na kifaa chako chochote ambacho wewe unakitumia kwa ajili ya kuweza kuitazama Hallelujah TV. Niko mbele yako si kwa jambo lingine. Kazi ni moja tu, uinjilisti. Na ndio maana nimekwambia huyu ni mwinjilisti nambari moja Hallelujah TV. Sasa nimeamua niketi hapa ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu mimi na wewe. Na jambo kubwa ni katika majira haya tulionayo. Tuko katika majira ambayo kwa hakika tunamuona Mungu katika namna ya tofauti sana. Na ukumbuke katika majira haya mwezi wa tisa ni majira ya kuzaa sana. Baba yetu mtu wa Mungu na BSS Rolinga, Mungu amempa mafunuo ya namna ya tofauti sana katika mwezi huu wa tisa, mwezi wa kuzaa sana. Lakini mwezi huu ukiutazama, ukirudisha nyuma mwezi wa nane, ni mwezi ambao tumekuwa tukitumia sana damu ya Yesu. Damu ya Yesu ambayo inanena mema na kubadilisha mambo yaliyokuwa hayajakaa sawa katika maeneo tofauti tofauti katika maisha yetu. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo damu ya Yesu ikikomboa familia zetu, tumeona namna ambavyo damu ya Yesu ikikomboa uchumi wetu, tumeona namna ambavyo damu ya Yesu ikikomboa mikono yetu katika namna ya tofauti sana. Tumekuwa na ule utamaduni kama ambavyo tumefundishwa na baba yetu. Zamani ilikuwa mtu akiwashwa mkono anasema andika fedha, andika kiasi kadhaa, bila kujua katika ujinga wetu wa kutokujua, basi tumejikuta ya kwamba tumeibiwa sana na adui kwa sababu ya kuto kufahamu kwetu. Sasa ashukuriwe Mungu ambaye ametuletea baba yetu mtu wa Mungu na BSS Rolinga katika zama hizi, na tukapata mafundisho haya ambayo yamekuja kutufungua ufahamu wetu na kuja kutambua ya kwamba kumbe tuliibiwa sana. Lakini pamoja na kama tuliibiwa, tunaye Mungu wetu ambaye huwa anarejesha kila kitu. Ndio maana nasema miaka yetu iliyoliwa na madumadu, parale na tunutu atarejesha. Kwa hiyo Mungu wetu amerejesha kila kitu. Ndio maana baba yetu aliweza kutuombea mikono yetu, na hivi sasa tunavizungumza mikono yetu iko sawa kabisa na kila kilichoibwa na adui kimerejeshwa hakika. Sasa majira haya ni majira ya baraka kama ambavyo nimekwambia. Ni bandika bandua wanasema Waswahili. Sasa wiki iliyopita tumekuwa tulikuwa katika ibada ya kuzaa sana, ibada ambayo inashabiana na mwezi huu wa tisa. Lakini tumeona namna ambavyo muendelezo wa mikono yetu, tulikuwa na maombi ya toba, tuliomba toba vya kutosha, tukamlilia Mungu kwa bali ya namna ambavyo mikono yetu imekuwa haileti matokeo, haileti matunda katika maisha yetu, na hakika tumemwona Mungu akitusikia vya kutosha. Sasa tarehe 17 ya mwezi huu wa tisa ni siku ambayo baba yetu mtu wa Mungu Rabbi SS Rolinga ametangaza ibada maalum, na guess what, ni ibada kwa ajili ya kuombea ardhi. Hebu pata hiyo picha, ibada kwa ajili ya kuombea ardhi. Sasa pengine unajiuliza maswali, ardhi ikitajwa wewe tafsiri ya ardhi ni kitu gani na vitu kama hivyo. Sasa baba ameanza somo hili siku ya Jumapili. Alianza somo hili kwa uchache kuhusiana na ardhi. Alielezea ardhi ni kitu gani, na akaelezea kwamba ardhi katika tafsiri ya kibiblia, lakini ardhi katika tafsiri ya kawaida kabisa ambayo mimi na wewe ni rahisi kuelewa. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapozungumzia ardhi, basi ni sehemu ya nchi kavu katika uso wa nchi,
Hiyo ni tafsiri nyepesi ambayo mimi naweza kuielewa na wewe pia unaweza kuielewa. Hata yule ambaye hajaenda shule nikimwambia ni sehemu ya nchi kavu katika uso wa nchi, maana kila mtu anaelewa. Kwa hiyo popote penye nchi kavu katika uso wa nchi, basi hiyo ndiyo ambayo inaitwa ardhi. Sasa wiki hii kutakuwa na ibada ya kuiombea ardhi. Na ukumbuke sisi wanadamu pia ni matokeo ya kuumbwa au kuumbwa kwetu kumetokana na ardhi. Sasa unaweza kupata picha namna ambavyo ardhi inahusiana na maisha yetu. Ardhi inahusiana na mafanikio yetu. Kwa sababu ukisoma kuna mahali kwenye Biblia, pia Biblia inatuambia kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Inaposema dunia na vyote vijazavyo, Biblia inarefa ardhi, inarefa nchi ambayo ndio ardhi yenyewe. Kwa hivyo ukizungumzia dhahabu iko hapa kwenye ardhi. Ukizungumzia fedha iko kwenye ardhi. Ukizungumzia mazao kwenye ardhi. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo ardhi ndio msingi wa mafanikio yetu sisi kama wanadamu. Ardhi ndio msingi wa mafanikio yangu mimi Lucas Masungwa, ndio msingi wa mafanikio yako wewe ambao unanitazama popote pale ulipo ulimwenguni. Kwa hivyo ndio ibada ambayo tunakwenda kuwa nayo Jumapili hii. Unaona picha, unaona taswira jinsi ambavyo kweli Mungu ametukusudia mambo makubwa katika mwaka 2023. Na ukumbuke tunatembea na neno la au tunatembea na kauli mbiu ya upako wa Leokos ya kwamba na iwe nuru kwangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni mwaka wa kuangaziwa, ni mwaka wa kumulikwa kila kitu chetu. Kwa hiyo sasa haya ni majira ambayo Mungu amekusudia kuja kumulika ardhi yetu, kuja kumulika ardhi ambayo ina reflect mafanikio yangu binafsi, ina reflect mafanikio yako binafsi, ina reflect utajiri tunaoutafuta kila siku asubuhi na mchana na usiku. Ardhi inahusika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo niko hapa leo tuzungumze na wewe mambo mengi sana, tujadiliane mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya ardhi na namna ambavyo wewe umejiandaa na kuipokea neema hii ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yetu wiki hii. Lakini hapa Afrikana pia mtazamaji ndapata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na baadhi ya mabodaboda ambao mara nyingi tunakwambia ukifika Afrikana ongea na mabodaboda ambao watakuleta kanisa la Omega. Kwa hiyo wako mabodaboda ambao nitazungumza nao hapa, utawasikia, na hao ndio wamekuwa ni watu ambao wanatumika sana na Mungu kwa ajili ya kuweza kukuleta wewe katika kanisa la Omega. Na wao wana stories zao, na wenyewe wana mambo yao, wana shuhuda zao. Huwezi kuamini kuna bodaboda ana ushuhuda kuhusiana na kanisa la Omega. Kwa kuleta mtu tu kanisani amekutana na Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega, Mungu wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga baba yetu. Kwa hivyo endelea kuwa pamoja nami, bado niko hapa hapa Afrikana na tunakwenda kusikia mengi sana. Lakini kubwa nakwambia ni ibada ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023, ibada maalum kwa ajili ya kuombea ardhi. Ardhi yako inakwenda kukombolewa. Watu wananunua ardhi, wanajenga tu, alafu matokeo yake wanaanza kupata matatizo. Kumbe ardhi imefungwa. Sasa unafanyaje? Majibu ndo haya ambayo Mungu ameachilia katika zama hizi kupitia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mimi ni Lucas Masungwa. Endelea kuwa pamoja nami. Yes, mtazamaji wa Hallelujah TV, bado tuko katika eneo hili la Afrikana Base Beach jijini Dar es Salaam. Na kubwa tunachofanya ni kuendelea kukukumbusha, ni kuendelea kukutaarifu kuhusiana na majira haya ya neema. Na majira haya ya neema basi kwa namna nyingine tena tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 Mungu kupitia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Rolinga basi ametujia na neema nyingine, ibada maalumu ya kuombea ardhi. Kuna mwingine anajiuliza maswali kwamba kwa nini tuombe ardhi au kwa nini ardhi inaombewa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 12, Biblia inatueleza juu ya vita iliyopiganwa kati ya joka la zamani Ibilisi na shetani na malaika wa Mungu. Sasa yule joka akapigwa na kutupwa chini. Biblia inatuambia akapigwa na kutupwa chini. Sasa tunapoisoma hii habari, maana yake ni kwamba kumbuka ni kwamba shetani alitupwa huku chini, alitupwa chini bila kunyang'anywa mamlaka yake. Sasa ukisoma mbele zaidi katika kitabu cha Ufunuo, tunapataje sasa kushinda kama shetani huyu ambaye ni adui
ametupa katika ardhi ambayo sisi pia tunaishi, ardhi hii ambayo utajiri na vyote ambavyo sisi tunahitaji kuvipata kama watoto wa Mungu viko katika ardhi hii. Biblia katika kitabu cha Ufunuo inatueleza ni kwamba nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wiki hii tunachoenda kufanya katika ibada maalum siku ya Jumapili, mafunuo ambayo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Ulinga Mungu ameweka ndani yake ni katika msimu huu, ikiwa ni muendelezo wa matumizi ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu pekee ya Yesu Kristo ndiyo ambayo inaweza kumshinda ibilisi, na hiyo pekee ndiyo ambayo ilimshinda ibilisi miaka zaidi ya 2000 iliyopita, na inamshinda hata sasa tunavyozungumza mimi na wewe. Kwa hivyo tunapoitumia damu ya Yesu ndivyo ambavyo tunamshinda adui, na tukishamshinda adui manake tunanyang'anya mamlaka, tunanyang'anya kila kilichokuwa cha kwetu na kurejesha kwetu sisi. Kwa hiyo ardhi yako ambayo ina mapooza, ardhi yako ambayo haileti mazao sahihi, haileti matunda, na ardhi yako ambayo imekufa, kitu pekee ambacho kinaweza kuhuisha ardhi yako ni damu ya Yesu pekee. Na ashukuriwe Mungu ambaye ameleta neema hiyo. Jumapili hii tarehe 17 kutakuwa na ibada maalum ya kuombea ardhi. Kwa nini wewe uteseke? Kwa nini uendelee kuteseka na uharibifu katika uchumi wako, uharibifu katika ardhi yako, uharibifu katika kila kitu kinachohusu maisha yako? Eti kwa sababu tu ardhi yako imelaniwa, au kwa sababu tu ardhi yako imefanywa vitu vya kishirikina. Tumesikia kesi nyingi sana ambavyo watu wanafuga mashambani lakini hakuna chochote, hakuna tija inayofanyika kwa sababu tu kuna mtu amekamata ardhi yao. Sasa inawezekana wewe unanitazama sasa hivi ni mmoja wapo kati ya watu ambao ardhi yako imekamatwa, ardhi yako imeshikiliwa na ufalme wa giza. Njoo katika kanisa la Omega wiki hii Jumapili ya tarehe 17. Wewe unalima upate mazao, unafuga hamna chochote. Kuna mtu ambaye utakwenda kumsikiliza baadaye na ushuhuda wake mzuri sana, namna ambavyo ardhi ilikuwa imeshikiliwa na namna ambavyo ile ardhi sasa alipofika katika madhabahu takatifu ya Omega, namna ambavyo Mungu aliweza kufungua ile ardhi yake, na hivi sasa anazungumza, ana ushuhuda mkubwa sana namna ambavyo mambo yake yanaendelea na miradi yake inavyofanya vizuri baada ya kuombewa katika madhabahu takatifu ya Omega. Na alikuja siku ambayo kulikuwa na ibada ya kuombea ardhi kama hivi hivi ambavyo ninakuwa alika wewe tarehe 17 na kukwambia kwamba kutakuwa na ibada maalum ya kuombea ardhi. Sasa mara zote tumekuwa tukikwambia wewe ambaye unatoka maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoenda Tegeta, Boko na Bunju, alafu shuka kituo kinacho Afrikana. Na wewe ambaye unatokea maeneo ya Tegeta, Boko na Bunju, panda magari ambayo yanakuja maeneo ya katikati ya jiji, alafu shukia kituo kinacho Afrikana. Sasa niko leo Afrikana hapa hapa ili uweze kupata picha na kuona Afrikana penyewe panaonekanaje. Niko Afrikana mataa. Sasa tunapokuambia kwamba ukifika hapa unakutana na bodaboda, unakutana na bajaji na baiskeli, niko na moja kati ya madereva bodaboda ambao hawa ndio wanafanya kazi ya kusafirisha watu kutoka hapa Afrikana mpaka kuwaleta kanisa la Omega. Ndugu yangu, habari zako? Ah, salama mzee. Waweza watu wanakufahamu kwa majina gani? Mimi watu wanafahamu kwa jina la kawaida, yeah. Juma. Bwana Juma. Yeah. Bwana Juma, hebu nieleze. Mara ya kwanza siku hiyo watu wamekuja hapa kwa sababu ipeke kanisa la Omega ilikuwaje? Ah, walikuja tu abiria kama abiria bana, tunataka kwa mchungaji Loninga kwa kanisa la Omega. Napafahamu sasa, mimi napafahamu. Basi tupeleke. Na hivyo kama nilikuwa na pikipiki kwaleta mpaka pale. Kwa sababu kuna misa. Okay. Tukwaleta mpaka pale. Na tangu umeanza kufanya hii kazi ya kuwachukua abiria kutoka hapa Afrikana na kuwaleta pale kanisani, ni muda gani umepita? Mwaka, miezi? Ni muda toka nianze kufunguliwa kanisa. Unaleta watu? Naleta watu pale. Kwa hiyo kuna baadhi wengine wana namba zangu kabisa za simu. Wana namba zako? Eh, ukifika pale pana wakati kwa tunahangaika kwa siku hizi kama kaza zile miza kama za Jumatatu ile. Huwa wanatoka muda umeenda kidogo. Unakuta usafiri sasa unakuwa ni wa shida. Kwa hiyo kuna baadhi wengine wanachukua namba zangu. Bwana Juma, Juma, njoo tuchukue tufuate. Kwa baadhi zingine kuna bia yako wana namba zangu pale. Wow. Unaweza kuona namna ambavyo watu wako serious na Mungu mpaka wana namba za Bwana Juma kama dereva wa bodaboda. Kwamba bwana, ibada kwa mfano Jumatatu wanampigia simu wakiona tumechelewa kutoka.
Juma anachukua anakuja kanisani, anawachukua na kuwarudisha kwenye eneo ambalo wanatakiwa kwenda. Juma, kwako hii kama mtu ambaye uko hapa Ndiyo. Afrikana. Ndiyo. Unavyoona watu wanaenda kumtafuta Mungu, wewe binafsi unajitazamaje? Mimi najitazama na naona ni jambo la heri. Maana kazi yetu zile bila Mungu nayo ili kwa mambo kitu ambacho kiwezekane. Okay. Mtangulize Mungu kwanza na mwambie anafanya. Umeshaye kusimoja kusema na mimi ngoja niingie hapa nisikilize wanachozungumza huko ndani nini. Eh, bado kwa simoja nisiye kuingia mara moja. Ehe, hebu tueleze ilikuwaje? Ni nini kilikushawishi mpaka ukaamua kuingia kanisani? Ah, ni kilishawishi kitu kutokana na watu walivyokuwa wanajaa misa zile. Wanajaza kwa msingi za maombezi zile. Ehe. Na mimi kwaje nikaangalia mimi. Ukaona mbona hapa ndani watu wanajaa sana? Kuna nini? Wala mimi nikashuhudia kuna kanacholeta nikaambulia hapo. Basi naje usia neno pale, basi ndio kaguswa. Kwa Mungu amenijalia jalia. Basi mpaka muda huu ndio namshukuru Mungu kweli. Kwa nije kwa Sawa. Hayo ni maneno ya Bwana Juma, sio ya kwangu. Yeye ni dereva wa bodaboda, yuko hapa Afrikana. Na kazi yake kubwa ni kuendesha bodaboda akiwachukua watu kutoka hapa Afrikana na kuwapeleka katika maeneo mbalimbali ya jiji hili. Lakini moja kati ya sehemu ambayo yeye amekuwa akiwapeleka abiria ni katika kanisa la Omega liloko mtaa wa Kilonga Wima hapa hapa Mbezi Beach. Kwa hiyo ndio shughuli ambayo anafanya. Na umemsikia mwenyewe anapozungumza namna ambavyo hata yeye binafsi ameguswa na huduma ya Omega. Anasema kutokana na kuona namna ambavyo watu wanaingia pale kanisani huku na kule anawapeleka wateja wake, akaona no, hebu na mimi niingie nione kitu gani ambacho kinaendelea hapa kanisani. Kwa hiyo naye siku moja akajaribisha, akaingia kanisani na mwenyewe amesema kwamba akabarikiwa vya kutosha, akasikiza neno la Mungu na alikambariki vya kutosha. Kwa hiyo haya yote ninayokuambia ni kuelekea tarehe 17 ya mwezi huu wa 9. Siku maalumu, ibada maalumu ya kuombea ardhi inafanyika katika kanisa la Omega Mbezi Beach Afrikana kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rulinga baba yetu. Bado tuko hapa tunaendelea kupiga mastori na utakwenda kusikia mastori mengi sana kutoka hapa Afrikana siku hii ya leo. Na nilikwambia mwanzoni kwamba kuna huyu mama ambaye alikuja katika ibada maalumu ya kuombea ardhi katika kanisa la Omega. Na huyu mama ni mkurugenzi kabisa katika moja kati ya ofisi za serikali, taasisi za serikali. Na biashara yake yeye alikuwa anafanya ufugaji huko mkoani Morogoro. Na katika lile shamba vitu vikawa haviendi, anafuga pale lakini vitu haviendi. Akaona sasa mateso ni nini, akijaribu kuuliziana na wale vijana ambao wameweka pale shambani kwamba tatizo nini, labda kuna vitu vya hatari vinakula, lakini hawana majibu. Mpaka siku alipopata taarifa kama ambavyo wewe unapata taarifa leo kwamba kuna ibada maalum ya kuombea ardhi, na huyu mama naye alipata taarifa. Kwa hiyo akaamua kufunga safari na kuweza kufika katika kanisa la Omega Mbezi Beach Afrikana. Na alipofika hapo akakutana na Mungu wa kweli. Nini kilimtokea? Tazama ushuhuda huu hapa, alafu nitarejea kuzungumza na wewe. Hii hapa ni Hallelujah TV, nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Lakini kilichonileta hapa leo ni kutoa ushuhuda wa mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Mimi nina shamba langu la mifugo kule Ifakara, nafuga kuku, nguruwe, lakini pia nafuga mbwa. Na shamba la mbwa nafuga na kuuza. Sasa kuna wakati kuanzia kwenye mwezi wa 8 ndio kumeanza sarakasi. Kuna bundi, mabundi walikuwa wanakuja wengi, kijana akikaa jioni nje anakula kama kawaida yake, mabundi wanakuja wanajipanga mstari. Na mmoja wapo kati ya wale mabundi kunakuwa na bundi mweupe. Sasa nikawa namwambia basi wanapokuja wafungulie mbwa. Hawa bundi walichokuwa wanafanya wanang'ata migongo ya mbwa usiku kucha mpaka saa 11 wanaondoka. Ndio ikawa tabia yao hivyo hivyo. Lakini kwa sababu kunazo madhabahu za Mungu, nikawaomba watumishi wa Mungu wakaenda pia kuomba. Pia nilifanikiwa kuja katika kanisa hili. Nakumbuka nilivyokuja nilikuta watu wanaombea udongo. Waumini walikuwa wameambiwa waulete udongo. Ndiyo. Na mimi kwa sababu nilikuwa sijui, nakumbuka niliongea na dada mmoja, nimeongea naye nikamwomba nichukue udongo niliokuta pale nje. Ndiyo. Kwa hiyo nikachukua ule udongo nikaenda kumwaga. Ndio tukafanikiwa hayo mabundi. Wengine walikuwa wanakuja tu wenyewe wanasimama tu hapo, yani unaweza hata kumkamata. Kwa hiyo wawili wakawa wamekufa, lakini mmoja alipokuja akagusa fensi akawa kama amenaswa na umeme. Ndio. Mtamona akawa amening'inia hapo hapo, nikamwambia basi mwacheni hapo hapo.
ili iwe ushuhuda. Kwa hiyo watu mbalimbali walikuja wanaangalia, wanasema jamani gundi gani mkubwa hivi, mara ana sura kama ya mtu, mara nini. Kwa hiyo kwa hiyo kilichotokea ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Na watu wameendelea kumwona Mungu na wameamini. Kwa sababu kuna mahali pengine watu kisema udongo, wanasema udongo wa nini? Udongo nini? Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia watu, kitu unachokuta unaposikia kinatoka kwenye madhabahu tukiheshimu. Hebu kichukue hata kama usikidharau. Ni kweli mradi wa kuku ni kama umekufa. Kuku hawatagi, hawazaliani, mayai hayaonekani. Yani paka namuuliza kijana, sasa mayai yanayotagwa yanaenda wapi? Anasema sijui. Labda panya anakula, labda nini. Alafu kulikuwa kukatokea mapanya wengi, hata 500 nao wanafika, ni wengi. Wanapita kila mahali, lakini kuanzia sasa hivi. Ndiyo. Kwa kweli mapanya hamna, sasa hivi kuna amani, na sasa hivi nimeshaanza mradi wa kuku, hata mbwa sasa hizi wanazaa, yani ni kama kila kitu kilisimama. Lakini pia kwa bahati mbaya kipindi hicho hicho pia nilifiwa na mme kwenye ile ajali ya Precision. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilipita, lakini kuna wakati nilikuwa nafika hata nikiomba naona hamna, naona kama Mungu hasikii. Lakini nilikuwa nawapigia waumini hapa, nawaambia watumishi, nawaambia jamani, mimi akili imestuck. Naomba mniombee. Mimi hata kuomba siwezi tena. Kwa hiyo kwa kuungana na watumishi na kuwa connected, nimeweza kutoka na jiona mshindi. Na jana tulikuwa kwenye kesi hapo Temeke ya mambo ya mirathi, lakini mimi nimeona imeshakwisha. Sasa hivi maendeleo yako vizuri. Kwanza hata mimi mwenyewe spiritually niko vizuri. Ndio. Na kiafya pia niko vizuri. Nilikuwa siwezi hata kula kabisa, labda ninywe chai tu. Lakini sasa hivi najiona nimeongezeka kilo nyingi tu, lakini na miradi yangu kule inaendelea vizuri, na biashara zangu na watoto wanaendelea vizuri. Kwa hiyo ni mambo mengi nimeona yamegeuka, yamebadilika, sasa hivi yanaenda vizuri. Umetoka kumtazama huyu mama ambaye nilikuwa nakwambia habari zake kabla tujaenda kufuatilia kuhusiana na hiyo story, na umesikia ushuhuda huo namna ambavyo huyu mama shamba lake liliingia katika kuzaa mapooza. Vitu vilikuwa aviende. Imagine kuna kitu ambacho kimenichekesha. Bundi wanapatikana, bundi wa ajabu mpaka bundi weupe. Alafu wale bundi, kitu cha ajabu, imagine wanafungulia mbwa, lakini bundi wanaweza kuwatuliza mpaka mbwa. Unapata picha kuona namna gani ambavyo ardhi inapofungwa na nguvu za giza inazaa mapooza. Na hicho ndicho ambacho kilichomkuta huyu mama. Lakini alikuja katika ibada maalumu ya kuombea ardhi, kama ambavyo leo mimi ninakualika wewe kuja kwenye ibada maalumu ya kuombea ardhi tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Pengine unajiuliza maswali. Sasa mimi najuaje kama ardhi yangu inazaa mapooza, au nitajuaje kama ardhi yangu mimi haiko sawa? Sasa kuna mambo kadha wa kadha ya kuyatazama ambayo yakiwa yanaendelea katika maisha yako, basi ujue wewe hiyo ardhi yako ina shida, na wewe unatakiwa kuja katika ibada maalumu ya kuombea ardhi siku ya Jumapili hii ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Jambo moja hapo ambalo likiwa linaendelea katika maisha yako na linaonyesha ya kwamba, au ni udhihirisho kwamba kuna kitu hakijakaa sawa kwenye ardhi yako, ni kwamba ardhi ulionayo wewe itakuwa inazaa mapooza, ardhi isiyozalisha. Kama huyo mama ambaye tumetoka kuangalia ushuhuda wake, hiyo ni dalili moja wapo au ni ishara moja wapo ya kwamba ardhi yako imefungwa. Ardhi yako ina vifungo na unatakiwa kunyanyua mguu wako kuja katika kanisa la Omega Mbezi Beach Afrikana, mtaa wa Kilonga Wima. Popote pale ulipo, wewe ukishaona ardhi yako ina dalili kama za huyo mama ambaye tumetoka kumtazama, wewe ni wakuja katika kanisa la Omega, ukutane na nguvu za Mungu na Mungu aweze kuiponya ardhi yako. Lakini kitu kingine au ishara au dalili nyingine ni ardhi yako kuzaa michongoma na miiba. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18 utaona kuhusiana na hiki ambacho mimi na kueleza. Kunakuwa na ukame fulani katika ardhi yako, kunakuwa na ukame fulani katika mambo yako, hayaendi vizuri. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba wewe unahitaji kuja kwenye ibada maalumu ya kuombea ardhi yako siku ya Jumapili ya tarehe 17.
saba mwaka 2023. Lakini pia ishara nyingine ambayo nataka leo tuitazame ili wewe ujue kwamba na wewe ni muhanga wa hii changamoto ya ardhi kufungwa ni kwamba unakosa kibali katika kila kitu unachokifanya. Yaani wewe ukijaribu biashara hamna kibali. Ukijaribu sijui kazi hupati. Ukijaribu sijui ufanye kile hakiendi. Yaani unakosa kibali kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Unakuwa ni mtu fulani wa kukataliwa kataliwa tu. Yaani vitu vyako havieleweki, haviendi, hauna mbele wala nyuma. Umesoma unakuta hapo ulipo una degree au una masters, una PhD lakini vitu havieleweki. Maana yake ni kwamba ardhi yako imefungwa. Sasa na unafanyaje kutoka hapo ulipo? Majibu yako ndio yako wiki hii. Mungu ameachilia hiyo neema tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Funga safari, nyanyua miguu yako wewe pamoja na wale uwapendao na familia yako nzima. Njoo katika kanisa la Omega Mbezi Beach Africana. Na ukifika unashukia hapa hapa kituo hiki kinaitwa Africana. Kishuka hapa tu maboda boda, bajaji, baiskeli wote waambie nipeleke kanisa la Omega. Wanakuleta mpaka kanisani. Kwa hivyo bado tuko hapa tunaendelea kupiga mastori. Nilikwambia nataka nikukutanishe na watu tofauti tofauti, maboda boda ambao wako hapa, ambao pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kuleta watu kanisani, lakini bwana nimegundua kuna namna ambavyo Mungu anawagusa pia na hawa maboda boda ambao wanaleta abiria kanisani. Yamkini hata wewe wameshawahi kukuleta kutokea hapa Afrikana na ukafika mpaka kanisani. Sasa leo tunakwenda kusikia story ya moja kati ya maboda boda, namna gani ambavyo na yeye Mungu amemgusa kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Fuatana nami. Mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, bado unaendelea kunifuatilia katika kipindi hiki maalum, na kubwa ninachofanya ni kuzungumza na wewe ili nikukaribishe katika ibada maalum ya kuombea ardhi yako siku ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 inatueleza habari ya kubarikiwa mjini na mashambani. Lakini swali hili linakuja, unabarikiwaje kama ardhi yako imelaaniwa? Unabarikiwaje kama ardhi yako imefungwa? Kama yule mama ambaye tumetoka kutazama ushuhuda wake kupitia kipindi hiki. Unabarikiwaje mjini na mashambani kama ardhi imefungwa? Sasa wewe kama uko katika vifungo vya ardhi, nimeshaeleza hapa namna ambavyo ishara au dalili za kuonyesha kwamba wewe umefungwa katika ardhi yako, basi ni ile roho pia au ile hali ya wewe kukosa vibali kwenye kila unachokifanya. Hiyo ni moja wapo ya dalili. Sasa ukishajiona uko hivyo, kazi yako moja tu Jumapili hii, uelekeo wako ni moja tu, ni kuja katika kanisa la Omega lililoko Mbezi Beach Africana, mtaa wa Kilonga Wima, kwa mtu wa Mungu baba yetu Nabii S. Solinga. Ukifika hapo, basi unakutana na Mungu ambaye ameachilia neema hii ili kukupatia majibu wewe ambaye unanitazama kupitia mwinjilisti nambari moja Haleluya TV. Nilikwambia bado niko Afrikana. Na leo nimekuja hapa kwa kusudi kabisa, na ninaliona kusudi la Mungu kwenye ujio wangu hapa siku ya leo. Na nimekwambia nimepata story nzuri sana kuhusiana na hao maboda boda ambao wanafanya kazi ya kuwaleta watu pale kanisani. Kumbe si tu kuwaleta kanisani, na wao pia Mungu amekuwa akiwahudumia. Sasa leo katika picha zangu nakutana na nimeshuka Afrikana, nikakutana na boda boda moja ambaye alinichukua mpaka kanisani. Sasa tukiwa njiani tukaanza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo yeye ameguswa na kanisa la Omega moja kwa moja. Nikasema lazima tuisikie hii ushuhuda, mimi pamoja na nyinyi ambao mnanitazama kupitia Haleluya TV. Muone namna ambavyo Mungu anafanya kazi kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Muone namna ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake baba yetu Nabii Yesu Solinga. Tunao ndugu yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu asifiwe. Amina. Watu wanakufahamu kwa majina gani? Naitwa Michael Jeremia. Bwana Michael Jeremia, hapa Afrikana na hii kazi ya bodaboda, umekuwepo hapo kwa muda gani? Mpaka sasa nina miaka miwili. Una miaka miwili? Yeah. Okay, kwa miaka hiyo miwili, hebu tueleze namna ambavyo watu wamekuwa wanakuja kila siku wanakwambia nipeleke kanisa la Omega. Mara ya kwanza uliposikia mtu anakuja na kanisa la Omega, kitu gani kilikuja kwenye ufahamu wako? Mara ya kwanza mimi nilipoanza bodaboda nilikuwa sipajui kwanza Omega. Abiria kwanza kunipeleka pale, nimepeleka ndio kama nimepeleka abiria sehemu nikarudi. Lakini kadri ilivyoendelea tulikuwa tunawapeleka pale,
nikaa nakutana na watumishi wa Omega na watu Afrika na wapeleka pale. Ndio. Kutokana na kwamba na mimi pia napenda kuongea na watu. Ndio. Nikifika pale na niambia niombe na mimi, anaingia hivyo tukaendelea hivyo. Lakini mwisho wa siku moja nikamchukua abiria mmoja ambaye nilikuwa na cheka naye njiani, tunafurahi, tunaenjoy, tunaongea vizuri kweli. Ndio. Kampeleka pale akawa kama rafiki yangu. Ulikumpeleka kanisani? Yeah. Akawa kama rafiki yangu. Ndio. Hivyo sasa siku moja ndani yangu sasa ukaanza kama kupigana kwa sauti kwamba nenda Omega. Sauti inakwambia kwamba nenda Omega. Nikipeleka abiria natamani kuingia lakini nakataa. Naondoka. Na kwa nini ulikuwa unakataa? Unawaza kazi zako au ulikuwa unawaza nini? Au kuna kitu gani kukuletea? Nilikuwa nafikiria kazi zangu. Okay. Kwamba napoteza muda. Kwao nikawa naondoka. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda mbele hali ikawa inazidi sasa kwamba niende Omega. Nikawa nawaza sana Omega. Omega. Sasa siku moja kama muujiza tu nimeenda pale maeneo ya Omega, nimepeleka abiria maeneo hayo. Sio Omega lakini maeneo ya Omega. Maeneo yale yale mtaa ya yale yale. Ya mtaa huo. Nimshusha abiria narudi Afrikana. Kwenye kazi yangu nilijua changu. Sasa cha ajabu nikafika maeneo fulani ile sauti kanizidi sasa. Kama niende Omega. Sauti imekuzidia. Yaani imenizidia sasa. Inapiga kelele. Inapiga kelele sasa kama naenda Omega. Ndipo nikageuka. Kazungusha pikipiki yangu. Kazungusha pikipiki yangu. Nikaenda nikasema hivi, nitafika pale getini kwake nipake pikipiki. Alafu nikasikia maneno mawili tu ya mtumishi, nirudi. Bibi anasema utini bora kuliko dhabihu. Ehe. Baada ya kufanya hivyo, nikafika pale nikapaki pikipiki yangu vizuri, nikaingia pale. Nilipoingia pale nashangaa nikaitwa kule nikakae, pikipiki yangu ikaingizwa ndani. Ukaitwa na watumishi pale. Na watumishi nikakae. Nimekaa. Sasa Mungu akaanza kunionyesha kazi ya mtumishi wake ambaye kampa anachokifanya pale. Kwa kweli niliona maajabu makubwa sana. Kitu gani ambacho ulikiona cha pekee pale? Niliona baba anapotoa zile pepo. Jinsi anapotoa pepo wale. Ndio. Nikaanza kushangaa sana. Nikakumbuka neno moja wanafunzi wa Yesu walipopewa amri ya Yesu juu ya pepo. Ndio. Walipoenda kufanya ile kazi. Waliporudi walikuwa wakicheka na kufurahi. Wakisema kwamba Bwana hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hiyo nikaona jinsi gani mtumishi wa Mungu yaani anapotiwa na mapepo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nikaona maajabu makubwa. Nikumbuka tu kwamba kumbe wale wanafunzi wa Yesu ilivyokuwa na mpaka leo kwa mtumishi wa Mungu ipo hiyo. Kwamba umeona kwa Omega. Umeona kwa macho yangu sasa. Sasa kwenye kusikia imetoka imekuja kuona kabisa sasa Omega sasa anashuhudia sasa. Kwamba Mungu anathibitisha kazi yake kwamba ni kweli. Sawa. Sio uongo. Sawa. Kwa hiyo niliona maajabu akiombea watu wanapona, wanaponya magonjwa nini. Niliona maajabu makubwa sana. Nilipokuwa ndani yangu sikuona mshtuko wowote. Sawa. Ndani yangu. Nilipotoka pale ikatokea na jana sasa. Sauti ile sana ikaja tena kunisukuma ni yale ilikuwa siku ya Jumatatu baada ya Jumatatu. Sauti ikaja sasa kunisukuma sasa. Nikachukua hatua. Kwanza sauti inakwambia tena uende. Kwanza kabla ya kwenda kwanza niko pale standi, rafiki yangu yule akaja ambaye ni wa classic sasa kwa pale Omega. Nikamwambiaje? Leo nakuja. Kaniambia wewe kila siku nakuja sikuone. Anambia leo mimi nitakuja, wewe utaona tu. Hajaamini kama nitaenda kweli. Nikaenda pale nikakaa. Nikamwambia kwa ajili ya pale kakaa yeye. Hakuniona yeye, mimi nimekaa nimetulia. Baba akawa anafundisha. Napokea mafundisho vizuri hata siku hata jana sasa. Nikawa nasikia amani sasa. Nasema leo zamu yangu. Leo sasa ni zamu yangu tena. Mara ya kwanza ilikuwa zamu yangu. Leo zamu yangu sasa. Nikawa nasikia amani, nasikia furaha. Baba alipofundisha, alipoanza maombi, mimi pia kwa bahati nzuri nikaenda kuongea na baba. Okay. Kwa kweli nimeona tofauti mkubwa. Amen. Kanigusa sasa ndani sasa. Amen. Baba aliniombea. Alitoa mkono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikawa sawa. Nasema leo Mungu sasa kaniona. Nimegusa kweli kweli. Kwa kweli nimefurahi sana. Amen. Omega ni sehemu nzuri, sehemu sahihi. Amen. Ninavyoona mimi wangu ni sehemu sahihi, sijapelekwa na mtu. Umekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe. Sauti tu ilikuwa inakwambia. Sauti tu inaniambia niende Omega.
Kwa nimeenda mwenyewe kwa uwezo wa Mungu, sijapelekwa na mtu, nimefurahi sana. Mambo ni mazuri sana. Na ninashukuru Mungu nipeleka sehemu sahihi. Makanisa ni mengi, lakini kwa nini Saudi nipeleke pale? Najua ni sehemu sahihi. Okay. Ni sehemu sahihi. Yes, ni sehemu sahihi. Ndio maneno ya ndugu yetu Michael ambaye yeye ndio dereva bodaboda hapa Afrikana, na ameeleza namna ambavyo yeye binafsi si tu kupeleka abiria pale kanisani, lakini Mungu amemgusa na yeye mwenyewe moja kwa moja, na ametueleza hapa namna ambavyo alifika kwa mara ya kwanza, lakini akafika kwa mara ya pili na kuweza kuwekewa mikono pia na baba mtu wa Mungu, Nabii SS Olinga. Na anasema yeye pia ameona kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yake. Na unahisi nini ambacho kimekuwa tofauti kwako? Biashara imebadilika au ni kitu gani ambacho unahisi kimekaa sawa? Nilikuwa sina amani ndani ya moyo wangu. Nilikuwa sina amani. Lakini sasa hivi nina amani. Na kuna vitu fulani nilikuwa nashindwa kuvifanya. Paulo akasema kwamba kile ambacho napenda kukifanya sikifanyi. Ndio. Kile ambacho sikipendi nakifanya. Ila sasa hivi kile ambacho unakipenda nafanya. Ndio unakifanya. Nakifanya sasa. Yaani nabadilika na kuwa na ile nguvu sasa kwamba naweza kufanya. Na wewe pia unaweza ukawa na shuhuda kama hii ambayo Mike anaizungumza, kwa kuweza kufika katika kanisa la Omega Mbezi Beach Afrikana, mtaa wa Kilonga Wima. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukaribisha wewe katika ibada ya maalum kabisa ya kuombea ardhi siku ya tarehe 17, ni Jumapili hii, namaanisha Jumapili hii ya wiki hii, tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Ukifika katika kanisa la Omega, na wewe utayasimulia haya ambayo Michael anayazungumza, tena zaidi ya haya ambayo Michael anayazungumza. Tumeona namna ambavyo watu wakipona kansa, tumeona namna ambavyo watu wakipona HIV, tumeona namna ambavyo watu uchumi ukifunguliwa, tumeona namna ambavyo maisha, vifungo mbalimbali kwenye maisha vikiachilia kutoka katika maisha ya watu kupitia madhabahu takatifu ya Omega chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Olinga. Na katika wiki hili basi nataka nikwambie kwamba vifungo vyote ambavyo adui alikuwa amevifanya katika ardhi yako ili izae mapooza, ili uwe na roho ya kukataliwa, ili uwe na roho ya vitu kutokuwa productive, basi wiki hii ndio vimefikia tamati yake, kwa sababu Mungu amelituma neno lake kupitia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Olinga ili wewe pamoja na mimi tuweze kupona. Na hakika tutapona kweli kweli, na tutasimama tukiwa na ushuhuda kama yule mama ambaye nimekuonyesha ushuhuda wake kutokea kule Dodoma, ambaye alikuwa na shamba lake lililokuwa limesumbuliwa kwa muda mrefu na roho ya mapooza, kwa sababu ardhi yake ilikuwa imefungwa na nguvu za giza. Bado yako mengi sana ambayo utakwenda kuyashuhudia kama shuhuda kuhusiana na msimu huu wa mwezi wa 9, majira haya ya kuzaa sana, lakini pia katika ibada maalum ya kuombea ardhi, ili wewe upate kujua, upate sababu ya kuona kweli kwa nini unahitaji kunyanyua hatua za miguu yako na kuweza kufika katika kanisa la Omega Mbezi Beach Afrikana, mtaa wa Kilonga Wima. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Kwa leo mimi nikwambie sina la ziada kabisa. Nataka nimpatie ndugu yangu Michael neno moja tu akukaribishe wewe ili uweze kuhudhuria katika ibada maalum ya kuombea ardhi Jumapili ya tarehe 17. Michael, hebu wakaribishe ndugu zetu hapa, na hawa ndio wateja wako ambao wanakuja na kushuka Afrikana, wewe unawaleta kanisani. Mimi nasema kwamba karibuni sana Omega. Omega ni mahala sahihi. Mungu hanionyesha. Ninaposema kwamba sijapelekwa na mtu, nimepelekwa na sauti ya Mungu mwenyewe. Maana yake ni kitu OG, sio fake. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu Omega. Unaweza ukafika hapa Afrikana stendi, tukakupokea sisi kama bodaboda wa Afrikana. Tunafahamu pia Omega ilipo, sehemu gani tutakupeleka. Na bei ni rafiki kabisa, bodaboda 1000 tu unafika kanisa la Omega. Buku tu. Buku moja tu. Unafika pale Omega. Na pia muda wa kurudi utachukua namba zetu, tukupigia na kupata, kwa hiyo buku tu. Tutakurudisha Afrikana. Yes. Kwa ni wewe tu, karibu sana. Usafiri sio mgumu, ni rahisi kabisa. Mungu akutangulie. Karibu sana Omega. Na mimi pia nimefurahi kwenda Omega mpaka muda huu, na enjoy. Moyo wangu ni mweupe, ni mzuri. Bwana kanihudumia jana, na wewe utahudumiwa tena, furaha ni maisha yako. Karibu sana, Mungu na kubariki. Tuko pamoja. Amen. Basi na wewe pia njoo enjoy katika Kristo, na Jumapili ya tarehe 17 ardhi yako ipate kuombewa. Sasa unapokuja kanisani, chota ile sehemu ya ardhi katika eneo lako.
iwe ni nyumbani kwako, iwe ni shambani, iwe ni popote pale ambapo wewe unasema unamiliki ardhi, njoo na hiyo ardhi, njoo na udongo, chota udongo katika ardhi. Iwe hata ni ya nyumbani kwenu, inawezekana sio kwako wewe, lakini nyumbani kwenu kwa wazazi wako au kijijini kwenu, basi chukua ile ardhi, njoo nayo kanisani, ili yale maombezi yatakapokuwa yanafanyika, basi huo ndio utakuwa uwakilishi wa ardhi yako kutoka nyumbani kwako au kutoka kwenye ardhi yako ambayo unamiliki wewe mwenyewe. Na nataka nikuhakikishia kwamba unapofanya hivyo maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa. Roho ya mapoza, roho ya vifungo vyote, roho ya kutokuwa productive inakwenda kufikia tamati Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Ni mwezi wa kuzaa sana, kumbuka. Bado tunaendelea pia kutumia damu ya Yesu. Na kupitia damu ya Yesu, basi tarehe 17, damu ya Yesu ambayo inanena mema, inakwenda kunena mema katika ardhi yako, inakwenda kunena mema katika shamba lako, inakwenda kunena mema katika hiyo ardhi ya nyumbani kwenu, kwenye ukoo wenu, kule kwenye asili yenu kabisa, na maisha yenu hayatabaki vile yalivyokuwa katika mateso hayo ambayo yamekutesa kwa muda wote huo. Mimi naitwa Lucas Masungwa, kupitia mwinjilisti nambari moja, Hallelujah TV, niseme asante sana kutokea hapa Afrikana kwa leo, sina la ziada. Nyuma ya kamera yupo Kelvin. Basi kwa pamoja tumekuletea haya ambayo umeweza kuyaona kupitia Hallelujah TV. Mungu wa mbinguni akubariki. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.